Hii ni Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hivi karibuni nilipata message kutoka kwa mdau mmoja anayeitwa James Tumaini akiomba nimpe ushauri wa kuanzisha biashara ya nguo kwa kutumia mtaji mdogo. Bwana James aliniambia kuwa anataka kuanzisha biashara ya nguo jijini Dar es Salaam, lakini suala la mtaji limekuwa changamoto kwake. Sasa kwenye kipindi hiki cha simulizi za ujasiriamali, nitawaeleza mbinu ambazo nilimwambia Bwana James ili aweze kufanikiwa kuanzisha biashara ya duka la nguo kwa kutumia mtaji mdogo. Kuhusu makisio ya mtaji wa biashara, nilimweleza Bwana James kuwa kutosha au kutotosha kwa mtaji wa kuanzisha biashara ya nguo hutegemea maamuzi ambayo atayafanya. Baadhi ya maamuzi yanaweza kuchangia mtaji ukawa mkubwa na mengine yanaweza yakasaidia mtaji kuwa mdogo. Pia nilimweleza James kuwa kwa kawaida kuna vigezo kama 4 hivi ambavyo huwa vinatumika kufanya makadirio ya mtaji. Vigezo hivyo 4 ambavyo nilimwambia vya kukadiria mtaji kwa ajili ya biashara yake ya nguo ni kama ifuatavyo. Kigezo cha kwanza nilimwambia ni gharama zote zinazohusika na kuanzisha kwa biashara ya nguo kabla haijaanza kufanya kazi. Yaani hizi tunaziita ni gharama za kuanzisha biashara ya nguo. Kigezo cha pili nilimwambia kuwa ni gharama za kuendesha biashara ya nguo. Yaani hii ina maana pale unapoanza sasa kufanya biashara ya nguo, gharama zote zinazohusika na kufanya biashara ya nguo ndio zinaangukia kwenye kigezo cha gharama za kuendesha biashara ya nguo. Namba 3 nilimwambia ni gharama za kununua vifaa vya biashara au vya duka la nguo. Hiki kigezo maana yake ni kuwa kama utakuwa na duka la nguo, sasa gharama za kununua vifaa vyote ambavyo vitakuwa ndani ya duka, labda makabati, meza, inawezekana hata ukaweka mafeni kama eneo lenyewe lina joto kali au AC. Sasa hivi ni vifaa ambavyo unaweza ukanunua kuhusiana na shughuli zako za biashara ya nguo. Na mwisho nilimwambia kigezo cha gharama za kununua bidhaa, na kwa kuwa hili ni duka la nguo, ni gharama zote zinazohusiana na kununua bidhaa za nguo ambazo baadaye utawauzia wateja. Sasa baada ya kumweleza vigezo ambavyo vinatumika kukadiria mtaji wa biashara, kwa kesi yake ni biashara ya nguo, nilimweleza mbinu ambazo anaweza akatumia kupunguza gharama za mtaji kwa ajili ya biashara ya nguo ambayo anataka kuanzisha. Mbinu hizo ni kama zifuatazo. Mbinu ya kwanza ni kupunguza gharama za kodi ya pango la duka. Kama nataka kuanzisha hii biashara ya nguo kwa kutumia duka na hilo duka inabidi apange, sasa zile gharama za kodi ni inabidi awe na mbinu yoyote atakayoitumia ili kupunguza hizo gharama. Mojawapo inaweza ikawa kuanzisha duka sehemu ambapo kodi za majengo au kodi za frame za kufanyia biashara ziko chini. Na nyingine inaweza ikawa aache kabisa kutumia majengo ya watu wengine. Kama yeye ana nyumba yake, basi anaweza akatengeneza ile sehemu ya baraza ikawa ni frame ya kuuzia nguo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mbinu mojawapo. Kwa hiyo ni mbinu zozote zitakazomfanya aweze kufanikiwa kupunguza gharama za kukodi pango la kufanyia sehemu ya kufanyia biashara. Mbinu ya pili inahusiana na gharama za kupunguza na manunuzi ya nguo. Kwa kuwa hii ni biashara ya nguo, ina maana inabidi anunue nguo ambazo atauzia wateja. Sasa inategemea wapi ananunua nguo. Kama atakuwa ananunua nguo kutokana kwa mawakala wakubwa wa nguo, kuna uwezekano mkubwa akapata bei nafuu. Lakini kama atakuwa ananunua nguo kutoka kwa hawa wauzaji nguo wa jumla wadogo, anaweza akauziwa nguo ambazo kwa bei ya juu, au ananunua tu maduka tu ya kawaida makubwa,
anaweza akanunua nguo kwa bei ya juu. Sasa kupunguza gharama ni aidha anunue nguo kutoka kwa mawakala wakubwa, au ikiwezekana kama anaweza au anakamtaji kidogo, aagize hizo nguo kutoka viwandani au hata nje ya nchi. Mbinu ya tatu ni swala la kununua vifaa vya duka la nguo. Kwa hiyo kama anataka kupunguza gharama, asinunue vitu ambavyo ni ghali sana, au hata ikiwezekana anunue vitu ambavyo ni second hand, yani vimekwishatumika. Kwa hiyo kama anataka kununua refrigerator, anunue ya second hand. Kama anataka kununua AC au mafeni, anunue ya second hand, yani yaliyokwisha kutumika, ili kupunguza gharama zinazoweza zikawa juu na hivyo mtaji ukawa mkubwa. Mbinu ya 4 ni swala la usafirishaji wa bidhaa. Unajua mara nyingi inakuwa duka liko sehemu ambapo ni mbali kidogo na sehemu ambapo unanunua bidhaa za nguo. Kwa hiyo sasa awe na mikakati au mbinu za kupunguza hizi gharama. Moja wapo ni kuhakikisha awe anakwenda kununua nguo sio mara kwa mara. Kwa maana kuwa anakwenda kununua nguo labda mara moja kwa miezi 2 au 3, na hii inapunguza gharama za usafirishaji. Lakini kama yeye kila mwezi anakwenda kununua nguo, ina maana kila mwezi atakuwa na kodi gari ya kubeba hizo nguo. Mbinu ya 4 inahusiana na swala la matangazo ya biashara. Ni kweli huwezi ukafanya biashara ya nguo bila kutangaza biashara yako. Lazima uitangaze. Sasa unatumia njia gani ya matangazo? Hapo ndio swali linapokuja, kama utahitaji mtaji mkubwa au mdogo. Kuna kutangaza kwa kutumia television au redio au hata magazeti, gharama zake kidogo ziko juu. Lakini unaweza ukatangaza kwa kutumia mitandao ya jamii ambapo gharama ziko chini. Na vile vile unaweza ukafanya matangazo kwa kutumia mabango ambao pia gharama zake inawezekana zisiwe juu sana. Kwa hiyo sasa fikiria utatumia njia gani ya kutangaza biashara yako ya nguo ambayo itakuwa na gharama nafuu. Mbinu ya 5 ambayo nilimshauri ni kuangalia uwezekano wa kufanya biashara ya nguo kupitia internet. Na kwa sasa hivi kuna idadi kubwa ya watu wameelekea huko. Ukifanya biashara kwa kutumia internet, gharama zitakuwa ni ndogo sana. Na pia upatikanaji wa nguo, unaweza ukaagiza nguo moja kwa moja kutoka nje na ukazikuta unapata kwa bei nafuu kuliko kama ukinunua kwa mawakala hapa nyumbani. Na swala la kutangaza pia linakuwa liko gharama zake zinakuwa chini kama unafanya biashara ya internet. Kwa hiyo nilimshauri Bwana James ikiwezekana anzishe biashara ya nguo kupitia kwenye internet. Na kwenye internet maana yake atumie mitandao ya jamii kufanya biashara ya nguo. Gharama za uendeshaji zinaweza zikawa za chini kuliko akifanya kwa huu mtindo tuliouzoea wa kuwa na duka mahali na kuanza kununua nguo na kuziweka dukani na wateja kuja kununua. Kwenye interneti, duka lako liko kwenye interneti. Watu wanaangalia picha utakazoweka kwenye interneti, wakiona wanahitaji hizo nguo, watakwambia wanahitaji, basi utapata anwani zao, mnafanya mipango ya wao kuzipata hizo nguo. Naona tumefika mwisho wa kipindi chetu cha simulizi za ujasiriamali ambacho kinakuja kila siku ya Jumapili kwa time za usiku saa 3 ya usiku. Naomba usubscribe huduma zetu ili uweze kuona kipindi chetu siku za Jumapili, na kila Jumapili huwa tunakuwa na kisa fulani kinachohusiana na mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo nakushukuru kwa kuangalia kipindi chetu. Asante na karibu tena.